Tunasema kwamba ni back to back kwa upande wa klabu ya Simba. Kama kawaida, hapo kesho ni kwenye dimba la KMC kwa mara nyingine, ambapo Simba wanashuka dimbani kuvana na KMC. Kumbuka kwamba KMC ndio wenyeji wa mchezo huo, na tayari kwa upande wa Mwalimu Fadu Davis, yeye anajua ni namna gani hasa ambavyo anaipangilia timu yake licha ya michezo mfululizo ambayo wanakutana nayo kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini hii yote haimfanyi kupoteza, bali kwa upande wa klabu ya Simba wanaonyesha kuwa na uimara mara zote kwenye kila mechi ambayo wamekuwa wanacheza. Sasa kuelekea kwenye mechi hiyo, tayari kwa upande wa Mwalimu Fadu Davis amechagua wachezaji ambao watakwenda kutumika moja kwa moja. Kumbuka kwamba baada ya mechi hiyo, kwa upande wa klabu ya Simba watakuwa wanajiandaa na mechi ya kimataifa dhidi ya RS Berkane. Tayari ninayo majina hapa ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja, lakini kabla sijakwenda kuangazia hapa, nikukumbushe tu hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu sana tuweze kuangazia hapa majina ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa upande wa magolikipa yupo Ali Salim, ambapo tunafahamu huyu ni golikipa nambari 2 ndani ya kikosi hicho. Wakati hiyo pia Moussa Kamara naye atakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mechi hiyo. Maana kwamba hao ni magolikipa wawili ambao Mwalimu Fadu Davis amewachagua kwa ajili ya kwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mechi hiyo. Lakini pia nikienda kutizama kwenye upande wa mabeki ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo, yupo Shomari Kapombe. Kwa upande wa Shomari Kapombe tunafahamu moja beki ambaye amekuwa ni muhimili mkubwa kwenye eneo la kulia. Wakati hiyo pia Mohamed Hussein naye moja kwa moja atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huu, ambaye ndiye nahodha ndani ya kikosi cha Simba. Wakati hiyo pia David Kameta Duchu naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mechi hiyo dhidi ya KMC. Wakati hiyo pia Valentino Nouma naye ni moja ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Kwenye upande wa mabeki wa katikati yupo Chefondo Maloni, ambaye kwa sasa tangu amerejea kwenye majeraha bado amekuwa haanzi kwenye kikosi cha kwanza. Wakati hiyo pia Chamu Karabu ni moja mabeki ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo, pamoja na Abdrazak Hamza ambaye amekuwa ni key ndani ya kikosi hicho kulingana na vile ambavyo amekuwa anacheza ndani ya kikosi hicho. Lakini pia kwenye upande wa viungo ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo yupo pia Agostino Okejefa. Wakati huo pia yupo Yusuf Kagoma. Wakati huo pia yupo Fabrice Luamba Ngoma, mmoja mchezaji ambaye amekuwa ni muhimili mkubwa pia kwenye eneo la kiungo kwa upande wa klabu ya Simba. Debra Fernandez naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia mchezaji ambaye amekuwa ni muhimili mkubwa ndani ya kikosi hicho cha Simba, Jean Charles Ahoua, naye pia ni moja ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo. Jean Charles Ahoua tunafahamu namna ambavyo amekuwa na mchango mkubwa ndani ya klabu ya Simba kulingana na vile ambavyo amekuwa akipata nafasi. Lakini pia Awesu naye pia ni moja ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Tunafahamu Awesu msimu uliopita alikipiga ndani ya KMC. Sasa kwenye upande wa mawinga ambao watakwenda kuhusika moja kwa moja kuelekea kwenye mchezo huo yupo Eli Mpanzu. Kwa upande wa Mpanzu tunafahamu namna ambavyo amekuwa pia ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi hicho. Wakati huo pia Joshua Mutale naye pia ni mmoja wa wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Kibu Dennis naye pia ameorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo Lada Kichasambi naye pia moja kwa moja atakwenda kuhusika kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo nikienda kutizama kwa upande wa washambuliaji yupo Leonel Ateba Mbida. Wakati huo pia yupo Steven Desemukwa.